Wiki jao tutakuwa upande wa Kwale, tukiendelea kupanda kaunti zote za pwani mpaka tuhakikishe tumefika Mount Kenya. Na hawa vijana ambao wanatoka hapa leo, hawa ndio watakuwa majenerali wa hichi chama kuanzia leo. Tunapaa tutapaa. Tungojeni market waje, because we belong up there. Kama Nyundo alivyosema, we will go to every county speaking this, telling the people why we exist. That is the most crucial thing. Mheshimiwa Raila Amolo Odinga kapulako ndalijaza, lakini na chama cha PA. Nani iko ndani? Ndani kabisa. Kila chama kiko na roots yake. We are saying PA is a part, is a national party, but with origins from coast and particularly Kilifi. Na sisi hapa hatutawaachilia. Sure. Na wahakikishia Kilifi hawataachilia, na Kilifi nzima itapaa. Gavana Kingi atafute muungano mzuri. Sisi wanapaa hatuoni haya, tuko tayari kwa msingi wote ambao wamekubaliana ya kwamba huu ndio tutaenda. Sisi wao tutafuata kulingana na taratibu na matakwa na mahitaji ya mtu wa mkoa wa Pwani. Sisi tumeona Kingi amefaa na iwafaa kuwa. Nasema ni kwamba mikutano kama hii, the PA Youth Conventions, baada ya matarisho haya yote ambayo yamefanyika, hao vijana wamesafiri. Vijana kwa lengo la kusikia vizuri. Vijana tunapaa. Vijana tunapaa. Naomba nisiwe nafasi hii niweze kumwalika ndugu yangu Same Nyundo akuje kwanza tukaribishe mahali hapa na pia